kutoka Rift Valley wanalima mahindi na wanakuwa slave kwa nchi yao. Ya kwao manufaa ya mtu mmoja, yeye kazi yake ni kufanya matakwa ya Amerika. Amerika anaenda peleka mama yao huko US. Hatuwezi kuwa katika nchi yetu ambayo sisi wa Kenya tunalima mahindi zetu na tunabaki slave ndani ya nchi yetu kwa sababu matakwa ya mzungu. Mzungu ambaye anatoka US. Mzungu ambaye anatoka UK. Ya kwamba tufanye matakwa zao, watuhusie GMO. Ninauliza, wale wandugu zangu wa Kalenjin wanalima mahindi watahusia kina nani?